vizuri zaidi. Yes. Yeah. Wewe ni ule masai ulinigonga? Nikakupata. Unafanya huku? Wewe ndio ilikuwa jamaa ya ndusi. Mimi ndio nilikuwa nafanya pikipiki wakati. Pole modosi. Lakini ulikuwa na ujika. Uliacha ujika? Hai, masai, lazima hata nitoke nje nikusalimie. Uliokoka? Heri walio mioyo safi. Rono falume wa binguni. Mioyo safi, wewe yako ni safi. Mioyo yangu ni safi sana. Ulikuwa unatuletea ujika kwa hiyo wakati ni kitambo nikiwa bado sijamchukua mwokozi. Yes. Hata sasa inaanza kugonga tena ukileta ujika. Siku hizi ukinigonga side moja na kupea nyingine. Ukweli? Usinigonge sasa hii. Na sasa sisi tunataka kujenga kanisa. Unajenga kanisa? Tunajenga kanisa kubwa sana pale Rongai. So tushabakisha roofing. Roofing ni nani? Kujenga huku sasa juu juu. Oh, kumalizia? Kumalizia kanisa. So sasa tuko tumekuja kununua mabati. Mabati? Alafu tumefika hapa. Hapa ndio skala. Hapa ndio skala. Mwenzenu hata alinipei shati yenu. Hii ya skala. Sales person wenu. Ndiye akanieleza mnaunda mabati ile mabati ya zenye kama zile nyumba zinajengwa huko Karen. Tunataka kujenga kanisa yenye ni tofauti kabisa na hizi zingine wakae. Wewe unakudanganya. Hapa hawauzi mabati. Wanauza mabati. Hapa ni magari inakujaga inabeba vitu vingine inakaa kama hii kitu yakanyaga chini. Hii mnatokaga na hivi. Hapana. Alikuja hadi na samples. Akanionyesha hizi ndo wanajenga na akanionyesha samples za zile nyumba wamejenga. Mabati hapa hakuna. Wewe enter. Hakuna mabati. Hii ujika ujaacha. Masai, toka enter. Wilson, habari ya leo? Yes, mimi ni yule client mwenye tulikuwa tuna yule pastor mwenye tulikuwa tunataka kujenga kanisa ukaniambia mnafanyanga marufi. Ukanionyesha zile samples. Tafadhali kuja kwa gate juu Masai ametukataza huko anasema muuzi mabati. Bwana Wilson. Hi. Bwana mliajiri, unajua jamaa nikigongana siku nyingine. Masai, ni client wetu. Yes. Naye tunasema huyu anatafuta mabati. Yes, kuna mabati. Tunauza mabati huko ndani. Mabati hiyo vitu mnabeba na gari sio mabati. Ni mabati. Mabati. Jamu kwa digital ni ujika. Hii sasa ni mabati. Inaitwa Hevola. Mimi nazaniki hii ni ile vitu ya kukanyaga. Hapana. Hii sasa ni mabati. Na ndio hii kuna kama unaona tuko na stock. Nikiwa chini na kaanga fani. Mr. Wilson. Yes. Hii nakaanga fani sana. Unajua nilionanga kwa ile nyumba yenye ulikuwa unaonyesha picha sikuwa imeisha. Yeah. Inakaa mzuri sana ama venye tu ziko tu peke yake. Sasa iko hivi venye iko. Kuna kala tofauti. Yes. Kama ile kama nilikuwa nasema. Yes. Hiyo hii hapa. Nilikuwa nasema taka nyeusi. Hiyo yes, hii ilikuwa black. Si unaona? Sasa tuko na variety. Colors kuna red. Tuko na black. Yeah. Tuko na brown. Lakini yenye ulikuwa umechagua sasa ni hii. Ndio hiyo. Oh, hata mko na sample? Ndio ile pale. Kuna ile pale si unaiona ndio hiyo. Nilikuwa nataka flat. Hiyo hii sasa. Yeah. Alafu sasa kuna ile sasa. Sasa design nyingine tipu. Hiyo sasa. Yeah. Sasa yenye ulikuwa unasema ni hii sasa. Okay. Yeah. Hero na sagusa. Eh? Na sagusa ile. Uwezi kugusa sasa. Iko juu. Kuguza utaanza kugusa ile. Iko pale sasa. Ni asaruka mimi ni Maasai. Unajua kanisa yangu iko na kelele. Ikianza kunyesha, tunakaa tu. Sasa tunaangalia watu wanaingia kwa masimu. Mvua iko asubuhi tena. Yes. Ukiweka hii roof juu. Ukihubiri pale mbele. Yeah. Wewe uko sorted kwa sababu hakuna mkelele yote kasi. Tafadhali niko na swali. Na hii mabati yenu itatukalisha kweli kwa kanisa yetu tunataka mabati ina long last eh? Yes, hii tutakupatia. Warranty. Lazima tukupatie. Kaiwe nitakupatia kama 100 years. 100 years. Yes, inamaanisha ina lifetime. David Wilson. Yeah. Mimi nimependa hii type. Umependa hii? Yes. Hii inaitwa dark grey. Hii type. This is the best.